Wapenzi watazamaji, karibuni katika peji yetu kubwa kabisa ya Abdulaziz pamoja na timu Madodoso. Lakini kubwa zaidi leo tumekutana na mchekeshaji maarufu anafahamika kama Madodoso Madodoso, kuelezea namna ambavyo serikali ya hapa kazi tu inavyoweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kwa weledi. Bwana Madodoso, karibu sana katika studio zetu. Asante sana. Asante Madodoso sana. Madodoso, serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli hivi karibuni imekuwa anafanya ziara za kushtukiza sana katika baadhi ya sekta za umma. Alianza na Wizara ya Fedha, akaenda Muhimbili. Wewe unalizungumziaje jambo hili? Asante sana mwandishi wa habari maarufu Abdulaziz, mlisho mtangazaji maarufu na mwenye kipaji cha kipekee. Kwanza nashukuru sana kuweza kupata nafasi ya kipekee kujaribu kuzungumzia serikali inayoshitukiza, serikali inayokondesha wenye vitambi, serikali ambayo hata inafanya wazembe kuamka usiku wa manane. Mimi nikwambie kabisa mheshimiwa, paka sasa hivi mishitukizo mitatu iliyofanywa na mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tinga bulldoza, kweli bulldoza inaonesha imani kubwa kwa Watanzania. Nikwambie kitu mpaka sasa hivi, yani ukienda hata kama huumu, ukienda Muhimbili pale ukafika tu bado unaulizia mgonjwa, unashangaa unasema umetapara umewekewa. Wanafikiria aidha kwamba huyu ni mgonjwa au ametoka Ikulu. Kwa hiyo utendaji kazi umekuwa ni mkubwa wa hali ya juu. Lakini pia nikwambie serikali hii ya hapa kazi tu, labda nikwambie tu kwa wale mnaochepuka nayo, imeshakuchati ya ngumu, kwa sababu ni ngumu kuchepuka, kwa sababu hata mahasibati wataanza kushtukiza, umetoka baby naenda zangu wapi? Naenda Morogoro. Kumbe anataka tu akuangalie, je, unapenda kuchepuka? Unatoka kidogo tu unashangaa mtu ashachepuka. Kwa hiyo tunaona hii hata wanaume wataanza kutinga, kama anavyotinga nani, anavyotinga Magufuli. Hili inakuaje kwa hata kwa upande wa wanafunzi wa vyuo vikuu? Kwa sababu mambo ya kubebishana vyuo vikuu yako sana, na masuala ya boom na yenyewe ana shida. Tinga hii mambo ya kushtukiza, hata mabumu yatakwenda kuja kwa kushtukiza. Bumu linaweza likashtukiza, yani kwa shangaa limeshtukiza hata katikati ya wiki, limetoka jingine likashtukiza jingine. Mimi ninachoamini mabumu yatakuwa yanafika kwa wakati, kwa sababu akisikia tu halo tinga huku bumu halijafika kwa wakati, utaona kabisa anatinga naye anakuwa kama mwanafunzi. Na hivyo kuwapelekea pengine wahazidi na viongozi kupata pressure, lakini kwa tinga kila mtu sasa anawajibika vizuri na kila mtu ajiandae. Kama ni mzembe, hii serikali rafiki yangu sio ya uzembe. Mimi mwenyewe nilikuwa na haraka sana. Sasa nimeshindwa kulala mpaka watu wameanza kusema mbona umepungua mzee, kitambi kilikuwa hivi. Lakini mbona Madodoso umepungua? Mbona umepungua? Lakini kwa sababu ya kazi na serikali hii ikiwa ikiwa kabisa na moto wa hapa kazi tu, kwa kweli kila mtu afanye kazi kwa nguvu kwa ajili ya kujenga taifa. Lakini mheshimiwa mwandishi wa habari maarufu hapa Tanzania, Abdulaziz, jina zuri sana Abdulaziz, mtangazaji wa michezo, mtangazaji wa vitu vingi, tunapata taarifa zako. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba kushitukizwa kwa mheshimiwa kunasaidia. Kwanza nikwambie kitu. Yeah. Ameenda kule nani kukaa na makatibu wakuu. Makatibu wakuu sio walikuwa na bajeti kwa shilingi 20,000. 20,000 maji na karanga. Na amesema kwamba kila kazi lazima isonge mbele. Anachotaka kazi lazima isonge mbele. Yaani haangalii kwamba watu kwamba msosi tu wanakula wa milioni 300. Msosi tu wanakula dhahabu. Kwa hiyo sisi tunataka aendelee kufanya kazi, na sisi kama Watanzania tunampa ushirikiano. Na tunamwombea. Asante sana bwana Madodoso wa Madodoso. Lipi neno lako la mwisho juu ya waziri mkuu? Unafikiria nani anastahili kupewa nafasi ya kuwa waziri mkuu kwenye serikali ya tinga? Kwa kweli katika halmashauri ya kichwa changu siwezi kulisemea hilo. Siwezi kulizungumzia, lakini ninachoamini waziri mkuu atakayeteuliwa naye atakuwa na utingatinga, kwa sababu tayari kila mtu sasa hivi anaanza kumagufurika tu, ana magufurika, watu wanaamka asubuhi anapiga push up 5, afya inaendelea kuwepo, push up kadhaa, vitambi vinaendelea kuisha. Mimi ninachoamini hata waziri mkuu atakayeteuliwa atakuwa na utingatinga, kwa sababu hata kama hakuwa na utingatinga lazima awe tingatinga ili kuwapa imani wa Tanzania.
Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa na mdodosaji maarufu zaidi, anafahamika kama Madodoso Madodoso, lakini kubwa ambalo tulikuwa tunalizungumzia ni swala zima la serikali ya hapa kazi tu, serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, hasa kutokana na ziara za kushtukiza hizi ambazo amezifanya hizi siku za karibuni. Lakini kubwa zaidi ambalo Madodoso amejaribu kutupa tuliweke akilini, hata wale ambao mnapenda kuchepuka, kipindi hiki ni kipindi kigumu. Huenda mkeo au mumeo akakwambia ninakwenda pahala, kumbe anataka kuja kukushtukiza. Usitoke kando ya TV yako. Kama unaweza subscribe katika YouTube channel ili uweze kupata habari na vichekesho vingi zaidi kutoka kwa mchekeshaji wetu Madodoso wa Madodoso.